Hi guys, welcome to Psychology. Today we have mental health na mental issues. Sana sana kwa to see my youth, kuna to mob sana as youth inua mentally. Zenye ningependa tuongelele. You can inbox me on my social media platforms. Tutakuwa tunascroll hapo chini kwa screen. Tutakuwa tunaongelelea vitu mob, zile issues zenye unaweza succumb during this pandemic. Na pia tutakuwa tunaongelelea story na traumas, PTSD, autism, due to mob, so it's a drug na venye ina affect health yetu kama youth, venye pia ina affect akili yetu, our mindset and everything. So tune in, send in questions and send in any topic that you'd like us to discuss through any platform ya mayu. That's right, kutumia Layman's language, kutumia wasee uko mtaani waelewe mada ni gani. So thank you guys for watching. More content coming. Usisahau kuinbox kwa my social media platforms. So go there and check.